konta gudi gudi olo mwali mukanzu yachi na yamba nanga olusi anti nga nyizo kuchira mukanzu ya chapati olusi kanzu yembawo kanzu yembati ne kanzu ya madusu kechive Ate wali mwana, muli mutia. Tuli wali mkana wangi. Mwana mwivale show ya fe ya kavinyo, ya bode. Banga mabuduwa bila joko nena, kumonita fetu wako. Nyo. Era musoke muve wa mituale tano. Eza new year mwana. Jo ya. Embela sinu. Joke tano jo ya. Hey, yeah. Tane tano buli omu. Mwale njagala mwama janga gawe. Oli wakavinyo. Nesa izi yo mwana msaidi ya kola vya mwana. So kwa chumba nage. Ano kagundi. Kondo mutezi gwano. Yes, nakura mkanga bulijjo. Bwengelo wanangira sitabu. Ya, nakati Rasta. Bwana mizgina industry for jirabosia. Insa e tambu de, era ndi musanyufu nyo. Umanye bisera bya fili twabo nabo nakugeza ko promoting music wa Uganda. Nga abantu tebagalira dala chitu ba music wa Uganda. Bagala Shaba Ranks bichiyo kitegera. Nyimba zine zali ngala. Naye kakati ha, oyinzo kuba disco nyimba za Uganda zokanga tukube na luzungu. Naye bana ne bamatira mwa. Ne kirungi. Kirungi. Ya, no zabija kuita mu nyimba okutandika ko kwagala ensi ya. Yes, of course. Mumizanyo tuchiaganye. Naye kijja. Ndaye kuba. Atukua, atukua bambi. Na yao mpira chena kula vieku. Bana abajira beba kotegira vienesia. Yes. Bana abanene fufa vichi. Abo bambi. Kwa mwenye mkaya na. Mwenye ya vakati bana gamba umu dati na mana dakonga advice. Teyoza. Teyoza. Magogo ageza ageza ko. Nenga bambi ade ageza ko mwenye kwate chindu chino. Eastern Central tujiwambi na yaka tusigaza Afrika. Ati mwajwambi mutema kwa tulumbe World Cup. Sekafa mwavude kwa kikaba daka. Yo mwaka guno yes. Rasta katoli kuchiwa inao. Musically. Musically made mpumudemo kwa miaka jine hiviri. Na hii next year njako maomu full swing. Umanye fetubela nevi ntu wingi. Yine chigere wanona wali bichi. Geza kwa saka nyabichi. Ni wajotio kupenetratingo kuingi na mwaka anda. No toko bafaba kula ku radio zonanga gwaliko ya ino Luganda kuba mu government yabo yato muri ane muri imba rwagamba yagira be Buganda te yagira be Uganda yagira be basara msambusa oli makawi gudi gudi unaje ari fani wo ande ngate sokuliza kati wa bachi abando yambuza bwati wa bachi no kati no yafukane sikaza sabwa ndabanga kwa sana bwandu nolia leta manyi sibe kiri anze mu manyi kazi gusi nawo amanyi mu manyi Mwana yule Rasta Rob yali DJ number 1 mu Uganda na yeka sa yabula mwati. DJ Siri no uli yao katigoa ya ugua wamba mu Uganda. Irambe nganze na mutende kati. Yaje ni gera. Ne master. Yes. Yamu inspiring. Yes. Yamu inspiring ne master. Taka jimi nokola. So tukwa kaimba kano. Mimi nilisela sao biombi jukida. Tukone chi? Tukomeo. Okay, tuwali mutawana. Retour à la voyelle.
Rasta Rob MC Kinshasa. Eyota. Awira mchanya kontakti. Nyo, kati ali Paris mu France. Oyo Luchana Mobulu Sambu Sabo naba chakuba. Naira kwati kati kofi ya chasinzo kutunda. Wenga mwanaba chali wama naba kaka wuka kafe. Nga wali kuchai. Yes, sebo. Paris. Noba leveta na wama. Ya, sawa le. Aja kwe sao. Kakadi shiro. Eko ya fojimanyi. Nitege. Bule mkenya jao keno. Tukuwa ya kagunu. Tuba tumazo kula ngiyo li legend. Mama sija wasuka we chindu chino. Mama sija wasuka we chindu chino. Eja mwachi kuwanga tekulichi. Tumaya chukuwa mtu kwa freestyle. Yes, sir. Andi katitu ine ngoma wangu. Kwa nene ngoma? Mwane ngamba nata anisene freestyle. Nena. Jitemu. Kwa mga freestyle. Kwa mga freestyle. Kwa mga ladies love you, Rasta Rob MC. Every come and come, can you get into the beat? Yeah. As you jump around, shake it to the beat. Yeah. Rasta Rob Sambusa, Oliwa Kari. Rasta Rob Sambusa, Budi Budi. Rasta Rob Sambusa, Oliwa Kari. Rasta Rob Sambusa, Budi Budi. All them ladies come to you, Rasta Rob. All the level ladies wanna jump to the beat. Shake it to the right, shake it to the left. As I jump, drop it down to the beat. I wanna say, Rasta Rob Sambusa, Oliwa Kari. Rasta Rob Sambusa, Budi Budi. Rasta Rob Sambusa, Oliwa Kari. Rasta Rob Sambusa, Budi Budi.